Apo, wewe. Eh, nuaru ya mzee Ron. Are Ron. Eh. Apo. Agusu. Angwere. Wakachi komo no toramu. Oli ni saru. Iwaya, ivo. Eki chicheme mwa. Iwaya. Oye mamora. Oye mukya mati mamora. Eti akikimu. Na tuko na furaha tunapotembea kwenye safari pamoja. Iwaya. Chicheme mwa. Chicheme mwa. Number 10. Iwaya. Pero twende Brian. Hapo kuni re. Iga kuno mai. Polisi ni China. Ay yes. Ayo mwanda le kwa ngono. Rasta sasa. Kiba ni muoga, ona kwenye yako. Alisa palaka. Tuko manuwa uoje tu. Kwenye tumo. Anguka nayo. Wabaka wiri. Lakini mabudu wakile nusu. Nojo mo nemedia mumro wa Rusia visio yo Heron mbata mana arale nyomo ya sa Heron ya rese police oyo wa Rusia Heron oyo ngeto limonya aya mali ngo moira bali yo pasi no vinyo Bwana mkazilika? Amechoka. Bwana namba 9 ya roho wewe. Namba 9. Wajenjani. Ken ama anakuja na kwa kambia. Dani kanotia na bado dara yao deal. Dara yao deal bado.